Wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Hello Style, mdada mrembo, mdada unaipenda kupendeza, na leo nimewaleteni mishono mizuri, kabambe kabisa, design nzuri za magauni ya solo za Kumwaga, pamoja na magauni ya solo yenye ngazi chini. Natumai utaenjoy na utapata idea jinsi gani ya kudesign kitambaa chako katika style hizi pendwa na nzuri kabisa za mishono ambayo unaweza kufanya kama mtoko kuendea katika shughuli mbalimbali na katika mitoko aina mbalimbali kama vile ofisini na ukawa na muonekano mzuri zaidi na kuvutia. Hii style haichagui mwembamba wala mnene, ni style ya kuvutia sana, inayokupa confidence, inayokupa muonekano wa kisasa zaidi pia. Karibu sana katika mishono mingine zaidi. Tafadhali usisahau tu kusubscribe. Subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunaweka video mpya na nzuri kabisa za mishono. Na hapa tunaweka kila siku back to back video. Asante. Karibu sana katika mitandao yetu mingine ya kijamii, huko TikTok utatupata kama atia huu it is Halo 4. Pia Facebook group utatupata kama atia huu. Utatupata katika mishono mipya ya vitambaa. Asante, enjoy.